I'm a cottage boy. That's not to want a seat. And get rid of all alone now. I said, I'm very good. I just want to go to the sound. I'm not going to I'm going to go to the hospital. I'm not sure.
Ngoda Kampala ya uteri boru ngere. Siam. Akonya ma wini bale mo ese mo. No ngona Afrikana, Afrikana ngoni chu. Afrikana hotel chu tine. Chukuye tatu. Mama, a petra ta ro ya petra is. Nga da singona nyam konya sale bu ni a petra it. Amerono. Chukuye tatu. Onas. Kede ki out esi. A dolce pero ja sa da mama nganya mi. Asa re ko paen. Chapati konya kwana. Ngondo na munyu kanan bala rijo mame bure. Ngondo be ja peta it nui. Ne ja peta it ole me kisa. Ole me kisa nga peta it boni nyaka se chapati. Unya mere jo na. Hm? Joko do bungu ni nui. Mame ngone sukali. Mame sukali ngone. Amunya ja ini. Amunyu ngin. Nyambere jo. Jen ngon chuti ngala ngon chuta peta ito jo. Se o ne ne mama auto, me kita auto ya. Mame rono. Yamo bere jo. Yambere jo. Giri chi konya ngon chuti ngai bangi ni na mesim. Ara ilo Kampala lu, ara ilo Asom. Akota ngai tamalo ngiri chi lo nyaka si lo chuta nyaka. Mame rono tamagoro bere jo ngon. Mas ngo ani ayo nani echai la kile la. Echai echai la bora kile. La kile chule. Okay. Akile bani no. Na ite. Akile lo ite ngun. Ti ami kete nga de kisinu akokor. A mo nga pera yam la kokor. Okay. Mm. Ai. Na ke lo nese. Ai doro na ya ona ido. Ai doro na ya ona. Okay. Ai doro mo nga je ni bi koni. Bale mo. Ne bo adoro bu ko mo akakwa. Mama chie. Mama gwex nya kaks dobero ni. Ni akikamate pone le pole lili mo rosu babu akopo. Ara babu kokino kopo. No li bula li balon. Okay. Mam. Motumotu. Motumotu. Koto kwa ino no mo si chuta mo ite katere ngunde le mnete barle ji agasia. Amero no. Ebo. Yesu Kristo. Ah! Ezo kap. Doko anon nache. Kobere nge siria me doktor. Kobere nga jala kijita mda ite kankina kile mna mata. Ebo. A princess. A merono. Princess. Arabe perikini yo. Mami ati mami yo nete mama ya ma ito sa mina ati mami. Mama chia susi ya usi. Okay. Dada kibera nyeta kikile. A merono. A merono. Su. Kunba na na raja la ito peri. Kwa tetu elwa na nangareta doba nga fesheni. A merono. A merono. Oh, kwecha. Oh, ye. A pupi dia nga bale lo sato ana ro gura nyela. A mama apeta iti kadu a rara na chane uja nga apeta iti tia nga da iti amu no badu olio baga. Mame rono. Kwa ebe rubore pima trajo nini? Suku nikini vere jo? To, a ime jaya matabili, ita koni ka ulo le kuna na. A rono, mame lipara le vera nime kuro ya leku. Le kuna na jeni nga tau. If the heart was not black, a rara mama tawiri. Izono. Chapata na hivyo na tau chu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 
Mama. Kote ba rupa ine pisolo tios. Mama ijara na tega ni koto kwa en. Ija chuni sapa tata nana. Abu konyo kubo atere abu sinyama. Ara sa si jiwa ni deona. Sibo webo mtuwa du mneno. I came along at the only look at I. And I was so sad over here. My last dad, bear. Don't worry, eh? Am
Yes, Christo. Toto, I can't remember the time running. I'm not sure if you're a good person.